Sababu kubwa za wakufunzi wa humu nchini kutoshamiri ni kutokana na uhasama baina yao. Aidha James Nandwa, aliyetwaa uongozi wa mojawapo ya kazi ngumu ya ukufunzi humu nchini, anaomba mashabiki kuwa na subira huku akipanga mikakati ya kumaliza ligi hii katika nafasi iliyo bora zaidi. Bila shaka baada ya kazi ya kufunzi wa timu ya taifa Rambe Stars, kazi nyingine ambayo wakufunzi wengi na wapa kiwewe ni Gor Mahia na FC Leopards, hususan kwa sababu ya matarajio ya mamilioni ya mashabiki wa vilabu hivi. Japo hilo si jambo linalomwasi usingizi kocha James Nandwa aliyezinduliwa hii leo. Mimi najiamini. Kwa hivyo hiyo kujiamini ndio nimesema. Hii chance nimepata, wacha nichukue hiyo opportunity. Lakini ikawaje kwamba vilabu vya humu nchini sawia na timu ya taifa kutwaliwa na wakufunzi wa kigeni? Je, ukufunzi humu nchini, ukufunzi kwao umekuwa sawia na kupanda mchongoma ama hali halisi ni vipi? Kuna ile uoga fulani uoga tuko nayo. Hiyo ndio shida tuko nayo, hata fans wengine watasema huyu anachukua watu kutoka sijui wapi kisa ama wapi na kutoka kisa. Na baada ya kupewa nafasi ya minongonezano ya hapa na pale na wachezaji wake, mwenyekiti wa klabu hii Alan Kasavuli anaomba subra kwa kocha huyu mpya. We know he can deliver. We know he's been in football circles in Kenya for quite some time. Miki Wete atamsaidia Nandwa kukomua Leopards kutoka katika minyororo hii ya kuduwazwa kwenye ligi. Kocha mshikilizi wa timu ya AFC Leopards James Nandwa amezinduliwa hii leo kwa kiomo mashabiki kuwa na subra, kwani mwenye pupa hadiriki kula tamu. Na anasema kwamba dhamira yake haswa ni kuhakikisha kwamba timu hii imemaliza katika nafasi bora mwisho wa msimu. Hassan Juma, KTN, katika uwanja wa Gigiri hapa mjini Nairobi. Hassan Juma akilitilia jina lake mkazo na tashtiti mpaka kichwa na kiangusha hivi.